mimi naitwa Edward Nikasio Mukundi. Mimi hii ndio aso yangu. Nilianza hii kazi ikiwa ya kumbwero Mayai mwaka wa 2011. Nikakaa nayo andi wakati nilianza kufanya hii ingine ya kuuza na hii kamachini. Hii kamachini nilikuja na idea, nikaona kwa sababu ya vile nilikuwa naenda distance kubwa, nikaona vaa niende nitengeneze kitu kama hii ili nipunguze distance na nianze kufanya na pikipiki. Hapo ndipo nilifikiria, nikaona ninaweza nunua gasi na niwe na pepa. Wakati nilifanya, niliona ilianza kufanya mzuri, nikaendelea na kasi ya. Challenges zile mtu anapitianga ni wakati tuseme kuna mayai inakuanga wakati mwingine gari, huwezi afondi kununua. Harafu, kuna wakati mwingine unaweza kuta kuna mvua na huwezi enda na mvua, ni lazima uifunge. Aya, kuna challenges zingine, tuseme umeenda kwa mahali kuna corrugation. Kwa corrugation, unakuta ukiendeza pikipiki vibaya, unakuta unaweza anguka ama mayai inaweza kufa. Mimi zinanga location kwa sababu za hizi naona niko Embu. So wakati mwingine unaweza kuta niko Meru, wakati mwingine unaweza kuta niko Tharaka Nithi, wakati mwingine unaweza kuta hata niko Nairobi, wakati mwingine hata unaweza kuta nikiwa Mwea. Mimi zinanga location. Kiriari, neno ni aso yakwa, neno ndutaka yakwa, ndia matumbe ma koruga na pikipiki, nina gasi yakwa, na nimekena kira tondu nindomita kiria twana, neka ndonekera maundu menge mono, ndangivota kuthondeka ndainayo, na ningenaga nayo.